Hello good people, welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendele, please subscribe. Kare Nyamu ambaye ni baby mama Mogithi singer Samidoh anajulikana vima kabisa kurespond to negative critics kwa page yake, na hapo jana kuna comment ambayo haikumfurahisha ikafanya yeye kurespond na kuweka mambo wazi kwamba hajamaliza kuzaa na Samidoh, kitu ambacho kinaonyesha kuna uwezekano wa baby number 4. Hii drama ilianza pale ambapo Kare Nyamu alishare picha ya mwanawe na kai caption kusema tami tami smile for the camera tami tami, na hii ikaweza kufanya fan moja ambaye anajulikana kama CG Juma aliweza pale na kwenda kumuuliza Kare Nyamu na kusema hivi, Kare Nyamu unakuanga mrembo lakini sasa na huu rembo wote na figa, find your own omuhabi is a problem, why? Na pia akaweza kuongezea na kusema hivi, ulipata wapi nguvu ya kuzaa na mume wa wenyewe watoto wawili? Hii comment iliweza kufanya Kare Nyamu kutoa state na kumujibu huyu fan, na alionekana kushangaa sana huku akidokeza kuzaa na Samidoh. Alisema hivi, ati two kids, ni kama nimemaliza kuzaa na yeye. Kama mjuavyo, Samidoh na Kare Nyamu wako na watoto wawili hivi sasa. Mtoto wake wa kwanza ni wa DJ Saint Kevin. Guys, that's all for today. Kindly please subscribe for more updates.